Weka panga chini, kula bomu. Kula bomu na bomu hapa. Weka panga chini. Tulia. Weka panga chini. Adhabu yako. Chuchuma. Chuchuma. Na chuchuma. Chuchuma. Panga la nini? Kaa. Mama. Mama kumkumoja. Shusha mguu, panisha mkini. Tulia, kaa, angalia kule. Angalia mbele. Kae, angalia mbele. Kae. Kuja. Kuja. Piga pusha. Yuka, yuka, yuka. Ah, kimbia!